Sasa ni muda wa himaya yote kutambua aliyesimama hapa Sembwata mwana wa Dagama. Taarifa yote kwa umma inapaswa kujua leo tumesimama rasmi kutangaza ili kurudisha utawala wa baba yangu. Inakwenda kuanza vita rasmi ndani ya himaya. Nadhani hakuna asiyejua kwamba kuna wajinga wamejipenyeza kutaka kumiliki utawala huu, na mimi siko tayari. Iwe damu, iwe jasho, iwe mvua, iwe mawingu, lazima tutashinda. Hatima yetu nini? Hatima. Hatima yetu nini? Hatima yetu nini? Hatima ya himaya mikononi mwetu. Hatima yetu nini? Hatima ya himaya mikononi mwetu. Hatima yetu nini? Ndaku, nimeumizwa sana na kifo cha Nyanzara. Napata hofu kila kukicha. Yaani wewe unaona kifo cha Nyanzara tu? Vipi kuhusu kubakwa kwa Mdaki? Ni kweli, kijiji kimejaa na manyanyaso na ukatili kupita kiasi. Mimi ni jasiri. Na hapa ndani ya msitu huu nitapambana na Zembweta. Iwe mvua, iwe jua, na hata damu pia. Simuogopi. Wewe ni mtoto wa kike, utawezaje kupambana na Zembweta ili hali ni mtoto wa kiume? Narudia, mimi ni jasiri. Kama mtamuogopa nyinyi, mimi niko tayari kupambana naye. Na niko mstari wa mbele kwenye hili. Sijafurahishwa na hichi kitendo. Yaani bora usiumizwe na kifo cha Nyanzara, ila kubakwa kwa Mdaki. Yule ni mtoto wa kiume. Kwa nini afanyiwe ukatili kama ule? Sijapenda. Na mimi nitakuwa mfano wa kijiji hichi. Twende rafiki yangu. Bana, kuwa makini na safari yako unaoenda. Wangu uone unaniambia Sembweta hawezi kunifanya chochote kile. Hatuwezi kukaa na muogopa mtu mmoja. Haiwezekani. Punguani siku zote huwa na fikra fupi kama kilivyo kimo chako. Hata kama siwezi kumwogopa mimi mtu mmoja. Mimi naenda mawindoni. Ama kwa hakika umedhihirisha dhahiri kuwa kwamba Mungu hakukosea kukuumba hivyo. Usijali dada, utakuwa salama.
Ada, unajua macho huona chochote, bali wewe chagua vya kutazama. Usiupe moyo wako kujiamulia vile utakavyo, kwa maana moyo hujitafutia masumbufu ya kutisha. Dienga, unapaswa kufahamu kuwa unapotembea njiani upaswa kuangalia chini na kushindwa kuona mbele, kwani hakika wewe ni mwanaume na ni wajibu wako kuangalia yale Mungu aliyokuandikia kwa ajili yako, ijapokuwa si yako. Basi mshukuru Mungu kwa kuiona leo, kwa kuwa waliomba kuiona leo walikuwa wengi, lakini ukapewa neema wewe. Basi hakupasa kufurahia neema hii ya kuishi. Dienga, hakika wewe una akili sana na ninapenda unavyotumia akili yako, maana wewe ni nuru kwa vipofu. Sawa, ngoja mimi nielekee mbugani kwa ajili ya kuandaa mashamba, maana msimu umekaribia. Haya, na mimi naelekea huku bustanini nikaangalie, maana nyani wanakula sana nyanya zangu. Sikilizeni, nyie bado ni mabinti wadogo sana. Katika himaya hii kuna matukio mengi sana ya ajabu yanayoendelea juu ya huyu Sembweta. Mnaona wamama wale watu wazima kule, wale wamama wameshakata tamaa kupambana na Sembweta, ila bado ninaamini ya kwamba nina jeshi palile. Naamini bila shaka utakuwa umewapatia mafunzo hawa kama yale nilokupatia mimi. Ndiyo. Hakikisha wanafahamu matumizi ya silaha zote. Hivyo basi tuna kazi nzito ya kupambana na Sembweta. Tawanyika. Jamani, hodi humu ndani. Hodi wenyewe. Mdaki. Karibu shemeji. Asante. Shemeji Bando, karibu sana. Mdaki nimemkuta? Hapana shemu. Mwanzo anaamka asubuhi sana, lukwili. Saizi itakuwa kashenda mawindoni. Wewe ndo unapita saizi shemeji. Basi sawa, najua sasa atakuwa yuko mtoni. Basi sawa shemu. Acha ni mwai. Basi sawa shemu. Lakini mwambie mwenzi na siku sijalaisha hata kwale pia. Basi sawa shemeji, usijali. Tutakuletea. Sawa shemeji Bando. Naona unajitahidi sana kupambania kwa wao, lakini mimi mwanangu aona kama ndamu skich mwanangu. Yani kila ninapojitahidi talaba tanisimame, sio mtadiso mwanangu. Hapana mama, usiseme hivyo.
Mimi nipo hapo kwa ajili ya kupambania uhai wako. Utapona tu mama yangu. Hapana mwanangu, mimi naona wazi kabisa muda wangu umefika mwisho wa kuishi. Nami ninakuomba itaili sana waheshimu watu, kukaa na jamii inayotuzunguka vizuri. Mwisho wangu umefika mwanangu. Maneno yako unaniambia mwanangu ni kama unanifariji, tunakunika moyo. Hapana mama, kuugua si kufa. Utapona tu mama yangu, hata usijali. Na hapa nipo na kuandalia dawa. Nimetafuta mwarobaini na milumbalumba. Nataka upone mama yangu. Mwanangu, haya ninayokuambia ni ukweli kabisa. Mimi ndio najijua na mimi ndio naona hali yangu ilivyo. Nimeugua muda mrefu, lakini dalili nilikuwa sizioni kabisa mwanangu. Usikate tamaa mama, utapona. Ngoja nikuandalie dawa. Jamani, asante. Siku nyingi sana nakumbuka. Bila shaka mke wangu maji haya ni ya mtoni. Ndio mume wangu. Leo nimeamua nikupatie maji mtoni. Ndio maana mimi nakupenda sana mke wangu. Kwa sababu hujawahi kufurahia hata siku moja kwamba mimi mume wako ni mume. Ni kweli mume wangu. Kwa nini najisikia kufurahi sana. Lakini naonekana leo na furaha mke wangu. Na furaha sana mume wangu. Maana kila nikitembea mtoto wako ananisumbua tumboni. Oh. Habari nzuri sana hizo kwangu. Bila shaka mtoto wetu atakuwa ni mrithi mkubwa sana katika himaya yetu hii yote. Kweli kabisa nakwambia. Na atakuwa mtawala, atakuwa mrithi wa himaya hii na atakuwa kiongozi bora sana. Hakika hivi karibuni natarajia kumpokea tena kwa furaha kubwa. Na ninapenda sana mtoto wa kiume kwa sababu ni simba huyo. Kweli mwanangu. Kweli napenda sana mke wangu Nyanzara. Niende wapi mimi nikateseke kama sio kwenye himaya yetu hii? Maana wewe ni kivutio kikubwa sana katika himaya yetu. Siwezi kwenda mahali pengine nikiwa na wewe Nyanzara wangu. Hatima mikononi mwetu, hatima yetu ni hatima. Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu ni hatima. Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima. Hatima, hatima, hatima yetu ni hatima. Ukatili, mauaji ndani ya himaya nini hatima? Ukatili, mauaji ndani ya himaya nini hatima? Mapenzi, usaliti